Nimekuja kuamini kuna vocabulary ingine watu wanduthi wajui. Unajua, na kama mtu yote wanduthi anajua vocabulary, akishaanza kuendesha nduthi anaisahau kabisa. Because mimi mwambia watu wanduthi, last time niliongea juu watu wanduthi, nikamwambia hakuna mtu huamka hii kwa hii maisha. Leo nimeamka, alafu naingia kwa gari yangu, alafu nasema leo nataka kwenda kufanya accident ama nataka kwenda kukanyaga mtu wanduthi. Watu ni vocabulary kwa kichwa ya mtu yote watu wanduthi haiko kabisa. Unanipata? Hiyo ni vocabulary haiko. Yani ukitafuta hizo vocabulary haiko. Na nataka kuambia watu wanduthi. The enemy. Your enemy, ule mtu unafaa kuchukia kwa hii maisha. Si mtu wako na gari. Number one, usichukie mtu wako na gari. Chukia yani hiyo tu number one, usichukie mtu wako na gari. Number two, mtu wanduthi. Enemy yako si wewe. You're not your enemy. Atuone atu make bad decisions kwa life sayo unendesha pikipiki. No, you're not your enemy. Sawa. Number three. Your enemy is poverty. Because uneza kwa mtu wanduthi na labda ile maisha tu wapu unapitia utaomoka. Lakini ni kama nyinyi watu wanduthi akili hakuna dire na brains. Munaonaga enemy wenyu. Ni watu wako na gari na watu enemy wenyu. Yani watu wanduthi wengine mnajichukia, ndo maana mnachukia watu. Unaona ile, if you hate yourself too much, you will just hate other people. Sasa watu wanduthi mnajichukia so much hadi mnachukia watu wako na gari. So wachane niwaambie, unajua hii ni vocabulary labda kwa kichwa yenu hakuna. Kwa Kiswahili sanifu kamusi, wachane niangalie ajali. Ajali ni hali ya maafa kutokea. Number 2. Tukio lenye madhara linalotokea ghafla. Nawaambia kuna mtu plan kufanya accident kwa hii maisha, ni tukio linafanyika ghafla. Haya, twende kwa kizungu because watu wanduthi wengi pia wamesoma. Kwa kizungu inasema nini? An event, hiyo ni accident, an event that happens by chance or that is without apparent or deliberate cause. Yeah. The pregnancy was an accident. Lakini hiyo dictionary mmetudanganya. Pregnancy mtu anaingia kama pigo. Anamwaga ndani. Mtoto anazaliwa. So watu wanduthi mnatoa ngapi? Sario kwa kichwa yenu mnachukia watu wa gari. Ni nini inakuanga kwa kichwa? Yaani watu wanduthi wanachukia watu wa gari. Na nilisema last time watu wanduthi wakakuja wakabishana na mimi hapa for 50 hours. Oh, sisi ni watu wazuri, sisi ni nini, but hata hiyo si point yangu kabla sijafikia point. Muliongea vitu mingi vile nyinyi watu wanduthi. Nakumbuka last time ilikuwa Ruiru. Eh? Watu wanduthi walichoma gari ya mtu. Gari mpya walichoma. Ruiru last time. Gari ya mtu juu imegonga mtu wanduthi. Na mara ngapi nasemaga? Mtu wanduthi anaweza kugonga mtu wa gari na yeye aende, na mtu wanduthi yani ameenda, na mtu wa gari atachini. Lakini wakati tu mtu wa gari anagusa mtu wanduthi. Yani watu wanduthi wanaturn into yani total wanaturn total chaos. Inakuwa tu ni chaos. Yani hakuna kitu ya kufikiria. Wanaturn into hooligans. Hiyo ni mtu tu wa gari amegusa tu mtu wanduthi hivi. Ama amemgonga, na hakuna mtu huamka kwa hii maisha anasema leo I want to go outside there and have an accident. I want to have a beautiful accident. I want to go head on collision me and a motorbike rider. Hakuna. Hizi vitu zote zinakuanga accident. Na hiyo ndo kitu watu wanduthi hawaelewagi. So niambieni nyinyi watu wanduthi, because watu unajua mbogi ya nduthi inakuanga imebeba watu wamesoma, imebeba watu wajasoma. Yaani watu wanduthi hukuanga kaliba yote. Nasemanga ni kazi mbili kwa hii maisha. Zinabebanga everyone, umalala, ukleofas malala na watu wanduthi. Yani hiyo inakuanga mbeba all types of people, kaliba yote wako hapo. Watu wande wameenda uni wako na makaratasi wame graduate, watu walikuanga mabanka wakashindwa wasani, yani yote. Lakini sijui, mimi unajua mimi sijaikuwa nini bodaboda rider, lakini nishaikuwa nanduthi. Sijui ukikalianga ile kitu sasa wendi mtu wa boda unasemanga, nikipiga ile nini, inaitwaje nikipiga ile kickstart, ama nikiwasha hivi nduthi, akili baki hapo, na akili inabaki hapo. Because hao watu wanakuanga tu hooligans, yani wanaonaga the enemy ni watu wako na gari, na enemy they are yani hao wenyewe ni enemy of themselves. Ukishakuwa mtu anduthi unakuwa an enemy of yourself, because unajichukia kwa nini bro? Ili progress kwa life, hiyo ni stage utatoka hapo, na Mungu hata kutoa kwa hiyo stage. If you are thinking ni hivyo vile mnafikiria, God will not remove you from that stage. Utakaa hapo utaendesha nduthi 50 years utasota.
utakuwa na watoto wakubwa kupata unaendesha nduthi because you are not using your brain to brain. You're using your brain to go to the toilet. Watu wa nduthi hiyo, hawafikiriangi hiyo, yani kabisa kabisa. Ukitaka kuona kitu watu wa nduthi hawafikiriangi ni hiyo. Brains wanaiachaga wakipiga kickstart. Watu, kama uko na nduthi jua, mtu wako na gari si enemy wako. Na wacha kujichukia, because kitu moja nimerealize, watu wa nduthi wanajichukia, they hate themselves so much because ya kuendesha nduthi. They hate themselves so much because hapo pale wako in life. But kuna wale watu huendesha nduthi, na wako na akili, na wafikiri hivo, wanafikiria kama watu machua na Mungu anawatoa kwa hiyo place wako kwa life yao. God anawaelevate. Because their brains are brainy. Juu sasa ukiangalia watu wa nduthi, so tuseme watu wa nduthi ni 100%, sawa? Aya, 15% ni watu wa nduthi wale wanakuanga na akili mzuri, yani wao ni wasawapua na wanitishanga nduthi. Hiyo ni 15% for a fact. 15%, these people wake up in the morning, kama wanindanga church, Sunday unapata wengine wafanyagi job, wanaomba like, au hiyo ni job yao, and they respect it, and they respect everyone. Wana respect watu wanaendesha gari, wengine wana respect kila mtu na wako na akili, hata ukikutana naye unazaliza naye na huyo ni mtu wako wa nduthi ama mtu wangu. Of course tuko na watu wako na akili, yani ukimuona hata ukiakupiga story utaona umse reason. Hiyo ni 15%. Ukikuja so 15% tukitoa kwa 100 inabaki ngapi? 85, sawa. Ukuje uchukue 35% kwa watu wa nduthi, hapa na 35 ni mingi, uchukue 25%. Hao ni waizi. Sawa, wale wanabebanga tu watu wa kusnatch tenje na wanaamkaga tu wanaenda kusanya. Hiyo ni 25%. Sawa, 25% ni watu tu wagundi wanapata nduthi na kusnatch matenje na kufanya vitu za shenanigans na ushebe do it out. Unaona kama ule mlabi alisnatch watenje juzi, hao ni hao watu wa nduthi. Unanipata? Aya, so tumesema 15 wako na akili, 25 ni wagundi, alafu 60% ni watu wa nduthi wale waliamuka na wanaachaga akili kwa nyumba ama akili wakiasha hiyo nduthi. And nimeona incident imefanyika juzi. Hao watu wanafaa kushikwa. These people should be labeled as criminals. These people should be labeled as criminals. Hao watu wamepiga hii gari ya mtu huku Narok, watu wa nduthi panze. Ati because gari imefanya accident, hakuna mtu anamkanga anataka kufanya accident. These people should be labeled as criminals. Criminals watu washikwe, hii kitu ifanywe forensic, washikwe. Hebu niambie sasa, kuna watu hapo ndani, mnakumbuka ile last time ya Kitengela? Waliumiza hadi mtu alikuwa na injury, mama mzima alikuwa na injury because hakuna mtu kwa hii maisha. Not unless wewe na wale watu huwa mka wanataka kwenda kuwa watu au wangi watu wa nduthi. Hata ma serial killer utafuta watu wengine. Suicide bomber huenda pale kuna watu wana blow. Hakuna mtu huamka na gari yake, lakini unajua hata mkipiga watu wa nduthi kitu wajui. Hata hii gari mkipiga hivi mawe, watu wa gari wanakuanga na akili kuwashinda. Unajua 80% ya watu waendesha gari ziko na insurance, lakini nduthi 80% hazinaga insurance. Yani nyenye huyu ni gari ya mtu tu mnapiga because amekuwa na accident. Accident is something, ajali, you did not plan for it. Last time nikatoa video, watu wa nduthi wakakuja hapa kuongea shenanigans mingi. Oh, sijui nini. Mambo tu mingi, lakini you guys never prove me wrong. Nyinyi ndo mkura shenanigans, nani kama mku soma na nyinyi ni watu mele shule, mko na yani mambo mingi. You don't act mature enough, bro. Ndo maana watu watazidi kudhara watu wa nduthi kuona tu nyinyi ni watu wa kifedule. Hii ni gari ya mtu iko na watu ndani, amefanya accident, simuite polisi. Uwa mtu awalipe. Mimi nishaona watu wamekanyaga na nduthi hadi wamefanya accident, lakini karao anakuja, hey, nini imefanyika hapa? 1 2 3 4 5, huo mtu analipwa. Story inaisha. Why would you go and destroy someone's car and someone is inside? Hamjui hata kama kuna mtoto mdogo. Hamjui nyinyi mnaanza tu kurusha mawe. You don't know. Yaani nyinyi mnaanza tu ushebe tu ile yani imeenda shule. Hamjui na hamjali. Why would you do something like that? Ndo maana nazidi kusema na nitasema. Watu wa nduthi 15% ndo wako na akili. 25% ni wale watu ya wagoli. 60% brainless. Ushaona ile cartoon the brain key and the brain. Alafu kuna ka ule kama mulikuwa hizo wakati kulikuwa na cartoon panya mbili. Moja ilikuwa na brain, moja ilikuwa na brain. Why? Why? Nauliza tu, why would you?
juu amefanya accident. Amujui maana accident ama niwasome tena. Accident, ajali. Someone was not expecting this to happen na imefanyika. Si mtu alikuwa anataka ati ameamka leo unataka kuenda kufanya accident. Leo unataka kuenda kugonga mtu wa pikipiki. But watu wa Ndudhi ufikiria nini? Nimewaambia watu wa Ndudhi get this kwa akili zenu hizo za ushebetu. The enemy is poverty alone. You're not your enemy. Wewe mtu wa Ndudhi, you're not your enemy. Because mnajichukia wengine wenyu. Mnaona hili palimungo kwa life hapo palimungo amewaeka. Yani ni because ya... Yani mnajichukia tu. Na hiyo ni part of your life tu unapitia. You'll tell that story vile ulikuanga mtu wa bodaboda. But if you think like kisigino while you're there, you will never move on from there. So you're not your enemy. And the second thing, mtu yote akona gari is not your enemy. Nikiwauliza tu sahibu watu wa Ndudhi mseme ukweli, ni watu wangapi nyinyi mmekanyaga. Na mmegonga hata mmegwara gari zenyu. Na mkenda watu wajawafuatilia. Yet you guys act different when you guys mmekanyagwa ama mmegwarwa. You act like monkeys, like hooligans. But say it's time, watu wa Ndudhi wanafanya hizi vitu za shenanigans, wanaribu gari za watu. Wafuatiliwe, because these are criminals. These are criminals. These are criminals.